Habari za asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, habari za wiki iliyopita, habari za mwanzo wa wiki, habari za miaka, habari popote ulipo. Karibu tena katika wakati huu ambapo tunaenda kuangazia mambo kadhaa katika maisha. Ni katika mwendelezo wa programu ya Amka, Be Aware, Be Alive, programu ambayo tumekuwa nayo sasa kwa muda tukijaribu kuelimishana katika maeneo mbalimbali, namna gani ambapo tunaweza tukazinduka kutoka katika usingizi, namna gani ambapo tunaweza tukachukua maisha katika mfumo tofauti na mazoea ya kawaida, namna gani ambapo tunaweza tukaishi katika ulimwengu kwa maana ya kuishi na si kwa maana ya kupambana na maisha, kwa maana ya kuishi. Na tunaangalia dhana hii kwa kuangalia mambo mengi, na hususani kitu tunachojaribu kukiangalia ni tujue hasa kusudi, tumetoka wapi kama binadamu, tuko wapi na yamkini tunaelekea wapi, lakini pia tujue ni kitu gani hasa ambacho tunakihitaji, kitu gani hasa ambacho tunakihitaji katika maisha. Tukijua kitu gani hasa tunachokihitaji katika maisha, tafsiri yake ni kwamba tutajua ni namna gani ambayo tunaweza tukakipata. Lakini hiyo haitoshi ikiwa hatuna sababu ya msingi ya kujua hasa ni nini tunachokihitaji katika maisha, lakini ni kwa nini hasa? Kwa nini? Kwa nini hasa tunataka kile kitu ambacho tunakitaka katika maisha? Nimekuwa nikiangalia changamoto mbalimbali ambazo kama dunia tunapitia, binadamu wote pasipo kujali ni wapi tupo, pasipo kujali tunatokea katika bara lipi, pasipo kujali tunatokea katika tabaka lipi la maisha. Jua dunia imetugawa katika matabaka. Kuna ambao wako tabaka la juu, ambao wao kwa lugha ya kawaida tunasema pesa inauliza matumizi. Kuna wale ambao wako tabaka la kati, kwa maana ya kwamba matumizi na pesa vinakuwa vinashindana, na kuna wale ambao wako tabaka la chini, kwa maana kuwa matumizi yanauliza pesa. Ina maana kwamba unakula kile ambacho mfuko wako unaruhusu kula, unaishi vile ambavyo mfuko wako unaruhusu kuishi. Sasa pamoja na kwamba tumekuwa na matabaka tofauti kwa mpangilio huo na matabaka mengine mengi ambayo dunia kwa ujumla tumejigawa katika matabaka hayo. Kuna wale ambao wana maisha, kwa maana ya kwamba wamegawanyika katika makundi ya wasomi na wasiosoma, makundi ya wanawake na wanaume, makundi ya walioendelea na wasioendelea. Matabaka yako mengi, lakini kuna yale matatizo ambayo sisi wote yanatukumba kwa wakati mmoja, matatizo ambayo yana ladha sawa, matatizo ambayo yana lugha sawa, matatizo ambayo yanatukuta wote. Katika watu wote ambao utakutana nao, watu wote wanakimbia na wako katika mbio, wapo katika kupigana, wapo katika kuhangaika, wafikie sehemu nafsi zao ziwe na amani, wafikie sehemu mioyo yao iwe na amani, wafikie sehemu waishi maisha ya upendo, wafikie sehemu wafurahie aina ya maisha ambayo wanaishi. Sasa hili ni jambo ambalo utalikuta linatuunganisha watu wote, haijalishi tabaka ambalo nipo, haijalishi tabaka ambalo upo, lakini sisi wote lengo letu tufikie sehemu tuyafurahie maisha tunayoishi. Lakini je, ikiwa hayo matabaka tuliyonayo pamoja na uwepo wake, kama baadhi yetu tunajiona katika lugha ya kwamba we are superior than others, lakini that superiority haijaweza kutupa sisi amani, haijaweza kutufanya sisi tufurahie maisha yetu. Ikiwa kuna wale wengine ambao wana inferiority, kwamba kuna vitu ambavyo sisi tumekosa, tungepata kama wenzetu, yamkini tungeweza kufika mbali,
tumekosa. Sasa ikiwa sisi wote tupo katika matabaka hayo, lakini bado hatufurahii maisha yetu, lazima tukae tufikie sehemu tujiulize, nacho na kutokuwa nacho, aliyekuwa hana haijamfanya awe na amani na maisha yake, aliye nacho haijamfanya awe na amani na maisha yake. Sasa shida iko wapi? Walioko katika nchi zilizoendelea bado maisha yao hayana amani, wanatamani wakati mwingine kuwepo katika nchi ambazo zinaendelea, kuwepo katika nchi ambazo hazijaendelea. Wakati walioko katika nchi ambazo zinaendelea na zijaendelea, wakiwa wanatamani kufika katika nchi ambazo zimeendelea, wakijua huenda huko ndiko ambako watafurahia aina ya maisha ambayo wanaishi. Kwa mtu mmoja mmoja, kuna mambo ambayo umejitahidi, umejaribu kwa nafasi yako kusema ngoja nifanye hiki, yamkini nikifanya kile nitaweza kuishi maisha ambayo ninayafurahia. Tangu uzaliwe upate ufahamu huo na uanze kupigana mpaka sasa hivi, sijui imefika miaka mingapi, lakini kila siku wengi wetu tunaona kwamba ile siku ambayo tutaifurahia, yale maisha ambayo tunahitaji tuyafurahie, bado hatujayafikia. Ni ndoto, ni kiu ambayo utaikuta kwa kijana wa miaka 15, kwa kijana wa miaka 25, kwa mtu mzima wa miaka 45, kwa mzee mwenye miaka 65, hata kwa yule ambaye ana miaka 90, ili mradi akiwa bado anapumua, atakwambia kwamba mimi ninahangaika niweze kupata aina ya maisha ambayo nahitaji. Tofauti ni moja tu. Aliyoko katika umri wa miaka 60 na miaka 90 na atakwambia maisha haya nimeshindwa kuyapata katika hii dunia, lakini ninategemea nitayapata katika dunia ijayo, akimaanisha katika ataenda peponi, huko ndiko atapata maisha ambayo anafurahia. Sasa ikiwa umeweza kuishi kuanzia miaka 0 mpaka miaka 90, haujaweza kufurahia aina ya maisha ambayo unaishi, je, ni kusema kwamba haya maisha tulipewa kama ni adhabu? Ilikuwa nini sasa haja ya mtu azaliwe aishi miaka 90 ya pasipo kuyafurahia aina ya maisha, akitarajia ataenda kuishi maisha ya furaha huko ambako anafikiria atakwenda? Ilikuwa haja gani ya huyu kiumbe binadamu azaliwe apitie kwanza kipindi hiki cha mateso kwa muda wa miaka 90? Binadamu ambaye katika kabla hajazaliwa hana historia ya makosa ambayo aliyafanya, hana historia ya maisha ambayo aliyaishi, hana historia ya kitu chochote ambacho anakifahamu, apewe maisha ya miaka 90 ya mahangaiko na taabu ili aweze kuishi maisha ya furaha na amani katika ulimwengu ujao? Kwa nini alitakiwa apite hapa katikati? Ni vitu ambavyo vinatakiwa viibue maswali. Kulikuwa na haja gani ya kwamba mimi nizaliwe? Kama maisha mazuri na maisha ya amani yanapatikana baada ya kifo, kuzaliwa kwangu kulikuwa ni adhabu? Adhabu kwa kosa alilolifanya nani? Kosa ambalo nilifanya mimi, au kosa ambayo, yani hii adhabu ninaadhibiwa kwa kosa la nani? Na kwa nini hasa niadhibiwe? Sasa huyo mtu mwenye miaka 90, lakini huyu mwenye miaka 15 anaamini kwamba akifikisha umri fulani, anaamini kwamba miaka ijayo, anaamini kwamba there is future, ana dream kwamba itafikia sehemu ni afurahie maisha. Ana role model, ana watu ambao anawaangalia. Kwa bahati mbaya au nzuri, hawajui maisha yao, na akikutana nao mara nyingi hajui, na wale hawaoneshi kutokuridhishwa na yale maisha. Lakini kwa ndani ukikaa nao, na wao wana role model wao, wanatamani,
wafike sehemu waishi kama fulani. Kiufupi, unakitamani usichokijua. Utakapokijua tamaa itaondoka. Unakifurahia usichokijua. Ukishakipata furaha itaondoka. Ni kama vile ambavyo uliamini furaha yako itapatikana baada ya kuhitimu. Ukahitimu ikadumu kwa muda mfupi baadaye ikaondoka. Uliamini furaha yako itapatikana baada ya kumpata uliokuwa unamuota na kumwaza. Ulipompata ukafurahi kwa muda baadaye furaha ikaondoka. Uliamini ukiwa hivyo ulivyo leo napoongea na wewe. Miaka kadhaa nyuma ulikuwa unaamini ukiwa hivyo ulivyo ndivyo utafurahia maisha ambayo hayo ndio aina maisha unayoyatamani na ukiwa hivyo ulivyo utakuwa na furaha na hayo maisha. Lakini bado hauna furaha. Una uhakika gani sasa kama maisha yale ambayo unayaona mbeleni ambayo unayalilia ambayo unayaomba ukiyapata ndio utakuwa na furaha? Kama ulikuwa unayatarajia haya na umeyapata na hauna furaha, je, una uhakika gani kama hayo unayoyataka, hicho unachokitafuta, ukikipata kitakusaidia wewe kuwa na furaha? Hiyo hakika unaitoa wapi sasa na ilikuwa wapi nyuma wakati ambapo ulikuwa unataka maisha haya? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kujiuliza na kufikiria ili uone nini cha kufanya. Nikikuacha katika hayo maswali niende kwenye kitu kingine. Kwa bahati mbaya katika kutafuta furaha ya maisha au kufurahia aina ya maisha, kuna watu wengine wanatengenezewa mazingira magumu zaidi. Au tunafanya mambo kadha wa kadha ambayo yale mambo yanakuja kutuletea changamoto kubwa zaidi katika maisha. Kwetu au kwa wengine. Nikiuliza tu kwa haraka haraka, nini hasa vita, sababu ya msingi ya vita unavyojua vinaendelea katika nchi yoyote duniani? Nini hasa? Ikiwa sio kuna kundi fulani linahitaji kuwa na maisha fulani bora kuliko kundi jingine. Fuatilia nchi ambazo zinapigana, ambao kuna vita. Hata sasa kwa kuwa zimepungua kwa sababu ya uwepo wa COVID-19, lakini rudi nyuma zile nchi. Kuna mtu anaamini kwamba akiwa juu ya mwingine ndio atakuwa na furaha. Hivi kama tumefikia level kiwango cha huzuni ya mwenzako ndio chanzo cha furaha yako, hii dunia kweli kweli tulikuja kwa bahati mbaya au tulikuja kwa ukusudio? Yaani wewe furaha yako ni kuwa juu ya mtu mwingine. Na kitu cha ajabu katika haya mashindano utagundua kwamba hakuna juu ambayo haina juu yenzake. Unapotamani kuwa taifa kubwa na lenye nguvu duniani, hiyo tamaa na huo ukubwa unafanya kazi endapo kuna mataifa mengine. Chukulia mataifa yote hayapo, huo ukuu wako utaonekana vipi? Mwimbaji mmoja aliimba, asema heshima ya mrefu inaonekana kwa sababu ya uwepo wa mfupi, na heshima ya mnene inaonekana kwa sababu ya uwepo wa mwembamba. Kwa hiyo ili wewe uwe na heshima ni lazima mwenzako azarauliwe. Kwamba kitu pekee kinachokufanya wewe uwe na heshima ni kuzarauliwa kwa mtu mwingine, na bado unaona kwamba hayo ni maisha yenye furaha.
kwamba ifikie sehemu mimi niwe na kila kitu duniani kuliko mwingine yeyote. What for? Kwa nini? Ili niishi maisha yenye amani. Yani siwezi kulala nina amani ikiwa kuna mtu mwingine anamiliki silaha kubwa kuliko ya kwangu. Bado tunaita haya ni maisha? Bado tunaita hili ni kusudi la maisha? Sasa kama ilivyo kwa juu, kwa maana ya taifa, utarudi mpaka kwa mtu binafsi. Kinachokufanya ukose amani na maisha unayoishi ni kwa sababu ulivyo navyo havitoshelezi katika maisha, au ni kwa sababu kuna mtu amekuzidi? Ni kwa sababu ulivyo navyo havikutoshi, havikidhi mahitaji, au kwa sababu unataka uwe juu ya fulani? Sasa pale pale, kama yule ambaye mwenzake akiwa na silaha kubwa kuliko alionayo yeye hana amani katika maisha, ndivyo ambavyo wewe unakosa amani tu kwa sababu mtu fulani anacho alichokuzidi. Kwa hiyo amani yako utaipata mpaka pale wewe utakapokuwa umemzidi. Sasa hiyo ni amani? Huo ndio ubinadamu? Kwa hiyo ukiona kwa nje unawaza kwamba asije akanizidi, kwa hiyo unapambana asije akakuzidi. Kinachokufanya uwe na pressure, kinachokufanya ukose amani, kinachokufanya upate msongo wa mawazo, kinachokufanya uwe na vidonda vya tumbo, kinachokufanya ujae stress muda wote, ni kwa sababu unataka uwe juu ya watu wengine. Unavyosema una ndoto unataka uitimize, nini hasa kilichoko nyuma ya pazia ya kutimiza kwa hiyo ndoto? Na hii ndiyo sababu miaka kadhaa iliyopita uliyatamani maisha haya ambayo unayo sasa hivi, lakini ukayapata hayo maisha. Ulikuwa unatamani upate hayo maisha ulionao sasa hivi, na ukiamini kwamba hayo maisha yatakupa furaha, yatakupa amani, yani hayo yatakupa sababu ya kwa nini uishi. Lakini ukaja ukayapata. Ulivyoyapata ukagundua kwamba kuna wengine wanayo zaidi ya hayo. Ulipogundua ukafanyaje? Ukawa desperate, ukakosa amani, ukakosa furaha. Sasa ikiwa furaha yangu inatokana, au furaha yako inatokana na watu wengine wasiwe vizuri, hivi kweli hiyo ni furaha? Unafikiri kuna kiwango cha elimu ambacho utakuwa nacho wewe peke yako wengine wote wasiweze kukifikia? Wachina wanamsema, walisema kwamba hao wa Japani, sorry, kitu pekee ambacho mtu hawezi kukuzidi uliyemtangulia ni umri peke yake. Yaani ukweli kwamba wewe umezaliwa mwaka 1975, waliozaliwa mwaka 1976 na kuendelea, hata wafanyaji hawezi kukuzidi. Lakini kitu kingine chochote ulicho nacho, mtu mwingine anaweza akawa nacho. Kwa hiyo ikiwa unafikiri kwamba ukishapanda ukiwa juu ya mlima Meru ndio utakuwa uko juu zaidi, kuna Kilimanjaro iko. Na ukipanda Kilimanjaro utakaposikia kwamba kuna Everest utakuwa desperate. Utaona ngoja nikapande Everest. Utakapopanda Everest utawaambia siku hizi watu hawapandi milima, watu wanapanda roketi wanaenda katika dunia zingine huko, wanaenda katika sayari nyingine. Utatamani hivyo. Ukisikia kuna wengine pia wamefika kule, unasema hapana, inabidi nitafute sehemu nyingine yoyote zaidi. Hakuna material, hakuna vitu ambavyo vinapatikana kwa kutafuta vinaweza vikakuletea furaha ya maisha ambayo unaishi. Zaidi vitachangia kuleta mateso kwa watu wengine.
Kuna mambo mengi sana ambayo tunafanya kwa ajili ya kutafuta furaha ambayo yanasababisha madhara kwa watu wengine. Mambo mengi. Ninahitaji furaha, kwa hiyo nitaenda kuja nikapige moja baridi, moja moto. Nikishapiga nikitoka naanza kuwa kero kwa watu wengine. Kwa hiyo furaha yangu imetokana na yani mimi niwe na furaha lazima nitengeneze kero kwa watu wengine. Unaweza ukajikuta kwamba umekuwa stressed, una stress za maisha. Ili uondoe zile stress utatafuta mtu. Utamuingiza katika mahusiano. Ukimwahidi kitu ambacho hakipo, ina maana si cha kweli. Na yeye ataingia katika huo mtego. Akishaingia kumbe wewe uliingia kwa sababu una stress zako. Ukimaliza stress utaondoka. Yule unamwacha vipi? Watoto wa mitaani, watoto yatima, wajane, wagane, na matatizo mbalimbali ambayo kama nchi tunapitia yamesababishwa na watu au binadamu waliokuwa wakitafuta maisha ambayo watayafurahia. Tukiachana na matatizo ya asili ambayo na yenyewe pia yamechangiwa. Mfano uwepo wa mafuriko ambayo yanaweza kachangiwa na ukataji wa miti. Na hiyo miti ilikatwa na nani na binadamu? Alikata kwa ajili ya nini? Ya kutengeneza makazi. Kwa nini alitengeneza makazi? Kwa sababu alitaka kuyafurahia. Taja matatizo mengine yote ya dunia. Utagundua kwamba matatizo haya yamepatikana kwa sababu binadamu alikuwa anatafuta kuwa na furaha. Yaani chanzo cha haya matatizo ni binadamu kuwa na furaha. Ina maana kama kila binadamu atakuwa na furaha, matatizo yataondoka kwa asilimia kubwa kama sio yote. Ndio. Kuna watu wanatengeneza mpaka maradhi ili wapate pesa. Kwa hiyo shida ni kupata pesa, atapataje pesa? Mtu mmoja alikuwa anauza paka. Akamwambia Bwana Nicholas, mimi nauza paka. Nicholas akasema, paka mimi wa nini? Yule muuzaji akamwambia, Nicholas, hawa paka watakusaidia kwa ajili ya panya pale nyumbani. Nicholas akasema, mimi panya sina nyumbani. Muuza paka akamwambia, wewe nunua huyu paka sasa hivi, mimi jioni nitakuletea panya. Kwamba mtu anatengeneza tatizo makusudi kwako ili aweze akakuuzia suluhu, na wewe utainunua kwa pesa, yeye ile pesa atanunua kitu ambacho kitamfanya awe na furaha. Nini kinasababisha rushwa? Nini kinasababisha rushwa? Anayetoa rushwa na anayepokea rushwa, hawa wote wanatafuta maisha bora. Huu ni ujumla wake. Yapo mambo mengi, lolote ambalo litakuja kwa sehemu kubwa chanzo chake ni binadamu alikuwa anatafuta maisha ya furaha. Chanzo chake binadamu alikuwa anatafuta maisha bora, maisha ambayo atayafurahia. Binadamu huyo ni binadamu gani? Binadamu huyo aliyekuwa anatafuta maisha ambayo atafurahia ni maskini. Binadamu huyo aliyekuwa anatafuta maisha ambayo atafurahia ni tajiri. Binadamu huyo ambaye alikuwa anatafuta maisha ambayo atayafurahia ni msomi. Binadamu huyo ambaye alikuwa anatafuta maisha atakayofurahia ni asiyesoma. Ni watabaka la juu, ni watabaka la chini. Ni wa nchi iliyoendelea, ni wa nchi ambayo haijaendelea. Ni anayepatikana kijijini, ni anayepatikana mjini. Kwa hiyo unaona kuna ombwe, kuna tatizo lipo, na lazima ili tatizo tuweze kulizungumza. Kama hatutalizungumza tutaendelea kuteseka. Matatizo yaliyoko katika jamii yetu yanatokana sio na sababu zote ambazo tumezitaja miaka yote.
yametokana na watu kuto kujitambua. Yametokana na binadamu kuto kujitambua. Binadamu hajui hasa kitu gani ambacho anacho. Matokeo yake anaishi maisha yote akikitafuta. Furaha, amani, upendo sio vitu vinavyopatikana kupitia kujikusanyia mambo mbalimbali na vitu kadhaa wa kadhaa duniani. Hivi ni vitu ambavyo vipo ndani ya mtu. Kama kudanganywa, tumedanganywa sana. Ukikipata hiki utakuwa na furaha. Ukifanya hili utapendwa. Ukifanya hiki watakupenda. Ukifanya hiki utakuwa na amani. Amani inakuja, inaondoka. Furaha inakuja, inaondoka. Upendo unakuja, unaondoka. Yani season wise. Kila siku, kila wakati, tupo katika kutafuta. Tutatafuta tukiwa watoto, tutatafuta tukiwa vijana, tutatafuta tukiwa wazee. Tafikia sehemu, tutajifariji kwamba hiki tunachokitafuta hakipo katika huu ulimwengu. Kama vile ambavyo nilikuambia mwanzo, mzee wa miaka 90 anakuambia huwezi kupata amani katika dunia, huwezi kupata furaha katika dunia, huwezi kupata upendo katika dunia. Upendo wa kweli, amani ya kweli, furaha ya kweli inapatikana nje ya hii dunia. Kwa hiyo subiri ufe uende peponi, na huko ndiko nakoelekea, ndiko utapata. Sasa mzee, kulikuwa kuna haja gani ya kuishi miaka 0 mpaka 90 hapa katikati? Mimi sijui. Lakini furaha, upendo, maisha tunayotaka kuyafurahia yapo ndani yetu. Siri pekee ya kubadilisha maisha ambayo unataka kuishi ni kurudi ndani, kujichunguza wewe, na ukagundua kwamba ndani yako wewe ndiko kunakotoka furaha. Ndani yako wewe ndiko kunakotoka amani. Ndani yako wewe ndiko kunatoka upendo. Kama kitu hakipo ndani kwako, huwezi kukipata kwenye mazingira ya nje. Wewe unatafuta maisha ya amani. Badala ya kuwa na amani, unaenda kuleta mtu katika maisha yako. Ukitegemea kama mtu ataleta, atakuletea wewe amani, nakati na yeye anaitafuta amani. Kinachotafuta ni amani. Sasa amani sio material, amani sio mtu. Amani ni hali ambayo iko ndani ya mtu. Amani ni kitu ambacho tumeumbwa nacho. Furaha ni kitu ambacho tunacho ndani. Hatuwezi tukaiona furaha ya kweli katika maisha kwa kuwa tumefunikwa na maisha feki. Tumefunikwa na tafsiri feki za maisha. Zile tafsiri zinatuambia kwamba ukipata hiki utafurahia maisha. Ukiwa na huyu utafurahia maisha. Matokeo yake tumekuwa tukitafuta na kuwaleta na kuwaondoa watu mbalimbali, vitu mbalimbali katika maisha siku baada ya siku. Lakini furaha na amani vimekuwa ni vitu vya kuja na kuondoka, vinakuja na kuondoka na kupotea miaka yetu yote ambayo tumefanikiwa kuishi na tutafanikiwa kuishi. Kwa hiyo turudi tulikojikwaa, turudi tulikokosea. Ikiwa umesoma sana, bado katika kutafuta huko hujapata maisha yenye furaha. Ikiwa umetafuta sana pesa, katika hiyo pesa haijawa maisha yenye furaha. Ikiwa umekuwa mwanadini sana, katika hiyo dini hujapata maisha yenye furaha. Ikiwa umekuwa mpagani sana, katika huo upagani umeshindwa kuwa na maisha yenye furaha. Ni wakati wa kujiuliza. Ni wakati wa kuchukua hatua. Hebu anza kutokuambatanisha furaha na vitu vilivyoko katika maisha ya dunia. Uwe na furaha kwanza.
ndipo utafute kuishi maisha. Kwa sababu ukiwa na furaha utaishi maisha. Ukikosa furaha hauwezi kuishi maisha, utakuwa unatafuta furaha. Ikiwa ndani yako utakuwa una furaha, chochote kitakachokuja kwako kitakupa amani. Ikiwa ndani yako hauna furaha, chochote kitakachokuja kwako hakitokupa amani. Kama kitakupa amani ni ya muda tu, baadaye itaondoka. Ni kama vile tu unakuwa na hasira, unakuwa una msongo wa mawazo, unaenda kunywa pombe. Kwa wakati ule msongo wa mawazo unakaa pembeni, unasubiri pombe ishi, ikishaisha upo. Una stress, unaamua kufanya nini? Kwenda kuangalia mpira. Stress itakaa pembeni, mpira ukiisha inakuja. Bwana mimi nipo, nilikuwa nakusubiri hapa. Mpira umeisha, tuendelee. Ukiwa na stress, unaamua kwenda kucheza mziki. Utacheza mziki, stress inakusubiri pale mlangoni. Ukimaliza kucheza mziki, anakuambia mimi nipo hapa. Ukiwa una stress, utasema ngoja nikashiriki jambo fulani, labda la kijamii, labda la kidini. Utaenda kushiriki. Ukimaliza, stress atakwambia mimi nipo hapa nakusubiri. Utaambatana na stress yako, kwa sababu stress haiondoki kwa wewe kwenda kuangalia mpira. Hapana, kuna kitu kiko vibaya ndani yako. Eh? Una msongo wa mawazo, unasema bora nioe. Unaoa na kusubiri tu, kishaoa kamweka ndani. Nakwambia si ashafika na mimi nipo, tupo wawili humu ndani. Sasa utamtumikia yupi? Kwa bahati mbaya sana, maradhi mengi ambayo tunaugua ambayo yametokana na kutokuwa na akili yetu sawa, yametokana na tafsiri ambazo tumepewa ambazo zinatutesa, maradhi ya ufahamu. Kwa maana nasema sayansi ya ufahamu ni muhimu kuliko elimu yoyote, na anatakiwa mtu awe nayo mwanzo, kwa sababu tunakosea makosa mengi na tunarudia kukosea siku baada ya siku. Hebu fikiria yule binti ambaye alifikiri wewe ndio amani yake, alifikiri wewe ndio furaha yake, eti akikupata wewe ndio atapata furaha. Na kati wewe mwenyewe ulikuwa unatafuta hiyo furaha. Mmekutana chumbani watu wawili ambao wote mnatafuta furaha. Sasa matatizo yanaanza pale. Anakwambia nifanyie hiki, nifanyie hiki, nifanyie hiki. Eh? Nipe na furaha. Na wewe unahitaji vitu ufanyiwe. Ndipo hapo sasa anapofundishwa. Mfanyie hivi na hivi na hivi atakupenda. Na wewe unafundishwa mfanyie hivi na hivi atakupenda. Unafanya kwa muda, mnaenda sawa kwa muda, vinaondoka. Atakuja mwingine atakwambia angalia, ukimwona yuko hivi ujue kuna kitu kingine kinaendelea. Matatizo yamekuwa ni matatizo, ni matatizo, ni matatizo, matatizo. Jawabu, tuanze kuangalia ndani. Unaanzaje kuangalia ndani? Hatua ya kwanza, gundua kwamba hivyo ulivyo ni kwa sababu ya tafsiri ambayo hii dunia imekupa kuhusiana na maisha. Nikikuuliza maisha ni nini, utasema maisha ni pesa. Maisha ni nini? Maisha ni majumba, maisha ni magari. Lakini nilianza mwanzo nikakwambia matatizo haya tunao wote. Mwenye hivyo vitu na asiye navyo, wote tunayo matatizo. Hivyo vitu sio vibaya kuwa navyo, ila uwe navyo kwa sababu una furaha ndani yako. Uwe navyo kwa sababu una amani ndani yako. Unapokuwa una amani na furaha, unatafuta jambo, huwezi ukafurahia mwenzako aumie. Kwa hiyo tumebebeshwa hii mizigo, tunatakiwa hii mizigo kwanza tuweke pembeni. Tujitafute sisi. Wewe ni nani? Usiseme mimi ni nani? Ni Muhammad. Wewe ni nani? Mimi ni Joni. Joni ni jina ambalo wazazi wako walikuita. Walikuwa wana sababu zao za msingi za kukuita, kwa nini wakuite jina hilo. Wewe hasa ni nani? Je, utaishi maisha yako yote kwa tafsiri ya hilo jina? Wewe ni nani? Mimi ni teacher. Wewe sio teacher, wewe hasa ni nani?
Je, umekubali kuishi kama teacher kwa sababu wewe umeitwa teacher? Kwa sababu mfumo umekuita teacher? Wewe ni nani hasa? Una nini? Wewe ni nafsi ambayo inaishi iko ndani ya mwili. Kwa hiyo nafsi imepewa mwili. Uhai ulioko ndani yako uko ndani ya mwili wako. Kwa hiyo tukisema huu mwili wa nani? Huu mwili wa Baraka. Baraka mwenyewe ni nani? Kichwa cha nani? Cha Baraka. Eh? Baraka huyo hasa ni nani? Ukijua hii siri itakusaidia kwamba wewe ni nafsi. Ili nafsi iende huku duniani ikaishi, hii nafsi ilipewa miundombinu, ilipewa vitu ambavyo itasaidiwa kuishi huku duniani. Kwa hiyo nafsi ilipewa mwili. Mwili una akili. Mwili una hisia. Mwili una viungo. Ina maana hii nafsi ikitumia akili inaweza kupata inachokitaka. Ikitumia hisia inaweza kufurahia inaweza kupata inachokitaka. Ikitumia viungo vya mwili inaweza kupata inachokitaka. Lakini haitoshi. Hii nafsi ikapewa mazingira. Ina maana hii nafsi ikitumia akili yake kusoma mazingira, ikitumia hisia zake kusoma mazingira, ina uwezo wa kuishi yale maisha ambayo imetakiwa kuishi. Sasa kilichotokea ni kwamba huyu Baraka badala ya kuendesha akili yake, ya kutumia hisia zake, kutumia mazingira ikiwemo watu na viumbe vilivyo hai na visivyo hai kupata kuishi maisha ambayo amekusudiwa kuyaishi, anatumika. Yani akili inamtumia yeye. Yani mimi badala ya kuendesha akili ninaendeshwa na akili yangu. Badala ya kuziendesha hisia zangu, hisia zinaniendesha mimi. Badala ya kuendesha mwili wangu, mwili unaniendesha mimi. Badala ya mimi nitawale mazingira, mazingira yananitawala mimi. Kwa hiyo inaanza. Mazingira yanasemaje? Mazingira yanazungumza taarifa fulani. Mimi naenda kulingana na mazingira. Na ukitaka kujua tafiti fupi tu ya namna gani ambapo watu wanaendeshwa na mazingira, angalia namna ambavyo watu wanaongea. Angalia mazungumzo ya watu katika maeneo mbalimbali yamejikita hasa katika nini. Watu wanazungumza, miaka ya nyuma kidogo sema Watanzania wanazungumza magazeti. Yani watu wanazungumza kile ambacho kina trend. Ndio kinajaa ufahamu wao. Tafsiri nyingine, kuna watu wako somewhere, wapo mahali fulani, wanawaendesha watu wengine. Hawa watu wengi waliobaki wapo kama TV, wale watu wengine wako kama remote. Wako zao ni kubadilisha channel tu. Yani mtu anaweza akakupangia wewe kesho uwe busy na kitu gani. Kwa hiyo ataamua kufanya kituko fulani au kufanya jambo fulani tu leo, kesho the whole country majority wako katika medias, katika social media wana react, wanatoka mapovu, wanapongeza kwa sababu ya jambo fulani. Mtu mmoja tu anaweza katikisa. Na ukiangalia watu nini? Wale ni wale watu ambao wana akili ya ufahamu. Wana intelligence. Anaweza akazungumza tu, akasema mimi Jumatatu nitafanya kitu fulani. The whole country, nchi nzima watu wako bize kuangalia, je, amefanya? Amefanya? Yaani tunazungumza huyo tu. Hivi unafikiri kwa kumzungumza yeye tu wakati yeye anawaangalia hivi ninavyomzungumza? Yeye mdau anafanya mambo yake. Nyinyi mnamzungumza yeye. Ataangalia mmezungumza hivi, atawapumzisha kidogo, anaweka kitu kingine. Mazingira yanatuendesha. Akili zetu zinatuendesha. Hisia zetu zinatuendesha. Sasa unaendeshwa na hisia, ni kweli.
Your emotions drives you instead of you driving your emotions to your benefit. Sasa kwa bahati mbaya, watu ambao wanaijua hiyo ndio watu ambao wamekuwa wanatawala hii dunia, kwa maana ya kwamba kukutawala pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuijua hii siri. Kwa hiyo wao wanakufikiria kwa niaba yako. Sasa kama vile ambavyo mtu katika nchi anaweza kufanya hivyo, ndivyo hata katika dunia mtu anaweza kufanya hivyo, na ndivyo ambavyo hata katika familia au katika maisha yako kawaida mtu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wanaweza wakakaa wakapanga, jamani, mwaka huu 2020 fashion ya mwaka 2020 itakuwa hivi, ukivaa rangi ya pinki ndio utapendeza mwaka 2020. Ona sasa, pressure, vidonda vya tumbo, sijui maradhi ya moyo, stressi, watu wanapata kwa sababu tu wanatafuta kitambaa cha pinki wavae, kwa sababu wameambiwa kivaa pinki ndio wanapendeza. Jamaa atauza jola za vitambaa mwaka huu, mwakani atasema badilishi. Ili uonekane wa kisasa, ni lazima umiliki kitu fulani, afu anakitoa. Watu watauana, watakanyagana, watafanya ili mradi tu akipate kile kitu. Hivi unanisikiliza? Huchoki maisha haya ya kuendeshwa na mazingira? Yaani mazingira yanaamua wewe uwe vile unavyotaka kuwa. Kwa hiyo mazingira yanapeleka message kwenye akili yako, akili inaanza kukukontrol. Akili inaanza kukuambia urespond kulingana na vile mazingira yanavyokuambia. Mbaya zaidi ni watu wenzako. Sawa, ulipozaliwa ulikuwa una uwezo wa kuchagua hata jina, hata hilo jina ulipewa. Ulikuwa una uwezo. Sawa, ulipelekwa shule ukafundishwa ulichofundishwa kwa sababu ulikuwa una hiari. Sawa, ulilelewa katika mifumo ya kidini, ya kimaisha kwa kuwa ulikuwa una hiari, lakini ukawa mtu mzima. Lazima ufikie sehemu utafakari kile ulichofundishwa kuanzia mtoto mpaka sasa hivi kimekusaidia kwa kiwango gani, au kimekupa shida kwa kiwango gani, na uweze kuona thamani. Yani gauge, pima. Hivi mimi ukijiangalia kuanzia unavovaa, kuanzia unavoulivyo mwenyewe kwa kila kitu, hivi ni wewe au ni mazingira au ni maoni ya watu? Kazi unayofanya ni kwa sababu mtu alikwambia ufanye, na ndicho unachokifanya sasa hivi kwa watoto wako. Tumejengwa hivyo na jamii. Kile ambacho wewe huwezi kufanya unalazimisha mwingine afanye. Kwa hiyo mimi mwanangu lazima uje kuwa daktari kwa sababu wewe ulishindwa kuwa daktari. Lakini wakati mwingine kwa sababu wewe umeamini kwamba udaktari ndio maisha. Sasa maskini wa Mungu huyu mtoto, kama ndani yake kuna furukuta uinjinia, atalazimika tu kuwa daktari. Na anayeenda kuteseka ni nani? Ni yule ambaye anafanyiwa operation ya goti, anafanyiwa kichwa na kichwa anafanyiwa goti. Lakini huyu alikuwa daktari kwa sababu gani? Kukufurahisha wewe. Ndio maana nilikwambia matatizo, asilimia kubwa ya matatizo hapa duniani yanasababishwa na watu ambao wako katika process, mchakato wa kutafuta furaha. Kwa hiyo matokeo, yani impact ya kupata furaha, ndio mateso ya watu wengine. Kwa baba alimlazimisha mtoto ambaye alikuwa anatamani kuwa mwanasheria awe daktari. Mtoto, baba, furaha yake itapatikana kwa mtoto kuwa daktari. Mtoto akaamua kumtii baba na mtoto akaja kuwa daktari. Alipokuwa daktari, kwa sababu akili yake ipo inatafsiri sheria muda wote, lakini daktari kinachofanyika anawatesa wagonjwa. Kwa hiyo anakuwa hayuko, hana moyo ule, hana passion na ile kazi, anasababisha vifo vingi. Kwa hiyo watu wanakufa. Imagine huyo mtu yuko katika kiwanda cha dawa, anatengeneza dawa ambazo zinakuja kwa asili watu. In pursuing of happiness, other people are living in bondage and misery. Yaani watu wanateseka kwa sababu watu fulani wanatafuta furaha. Sasa haya si maisha. Tumekwambia
angalia tafsiri ulizo nazo kuhusiana na maisha, ndizo zinazokutesa. Umepewa akili ili uitumie akili yako. Question. Jiulize. Usiende tu kama unacheza ngoma za kizaramu mdundiko. Eh? Kwa sababu watu wanapiga hivi wewe unafuata beat, beat linavodunda na wewe unaenda hivyo hivyo. Haijalishi wanachoimba unakielewa au haukielewi. Hapana, lazima ifikie sehemu uone inatosha. Usipofikia hatua hiyo, hauwezi ukakipata kile unachokitafuta. Kama nilivyokuambia, miaka si mingi nyuma ulipiga goti ukalia ukaomba, ulitamani hayo maisha ulionayo sasa hivi. Huyo ambaye unamkataa huyo, ambaye unaona hakufai, alikuwa ndoto yako huyo. Leo hii anakukosesha amani na furaha. Unatamani umwachi. Ukiwa una nia ya kumpata mwingine, kama huyu uliyempata, ulitegemea atakufanya ufurahie maisha au yafurahii, una uhakika gani juu ya huyo ambayo wewe unamtarajia? Utagundua kwamba maisha yote ni ubatili. Lakini mimi nikwambie, maisha si ubatili. Ubatili umetengenezwa, ubatili unautengeneza. Mtu mmoja alisema, Mark Twain, ni rahisi sana kuwapumbaza watu kuliko kuwashawishi watu kwamba mmepumbazwa. Siku moja nilisema dunia inaendeshwa na marehemu. Nao marehemu wametusaidia. Mmoja ni Albert Einstein. Alizungumza kwa maana ya insanity. Kurudia jambo lile lile miaka yote, siku zote, ukitegemea matokeo tofauti. Na mwingine alisema kwamba akili ile iliyotengeneza matatizo haiwezi kawa ndiyo hiyo hiyo ambayo itatatua matatizo. Tafsiri yake ni nini? Ikiwa tafsiri tulionayo, ambayo mara nyingine ninaita katiba, ikiwa katiba tulionayo imetufikisha hapa tulipo, hatuwezi tukaitumia katiba hiyo hiyo kufika kule tunakotaka kwenda. Na hiyo katiba ni katiba ambayo iko ndani ya moyo wako na akili yako, ambayo inakupa wewe tafsiri ya haya maisha ambayo unaishi kila siku. Kila unachokiona na tafsiri, unaamini kwamba kuna binadamu wabaya na wema. Nani alikwambia kuna binadamu wabaya na wema? Ubaya au wema umeutengeneza wewe. Kwa unapomuona, unapokutana na mtu, tayari unafikiria huyu anaweza kana akawa mbaya au akawa ni mwema. Sasa mwili wako una radiate, unatoa msisimko wa ubaya na wema. Na chochote unachokitafuta, ukikitaka, utakipata. Ndio maana nasema vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Eh? Unachokitafuta ndicho unachokipata. Ukitafuta ubaya kwa mtu utaupata, na ukitafuta wema kwa mtu utaupata. Ukiamini kwamba kila binadamu aliyeko mbele yako ni fursa ya wewe kuweza kuishi maisha unayotaka kuyaishi, na itakuwa hivyo. Ukiamini kwamba mazingira yoyote ulionayo ni fursa ya wewe kuyafurahia maisha, itakuwa hivyo. Ukiamini kwamba umepewa akili uitumie kujifunza mazingira, kuyaelewa mazingira na viumbe wote vilioko duniani. Natumia neno kuelewa. Ili ufurahie maisha. Utafurahia maisha. Watu walikaa wakaelewa mfumo wa maji. Ndio maana leo tunaweza tukasafiri juu ya maji. Au kukaa kwanza kuhukumu bahari au maji. Kwa nini nikikanyaga ninazama? Walirudi nyuma wakasema, jamani, kama haya maji yalikuwa hayana maana, kwa nini yaliletwa hapa duniani? Kwa nini walileta maji? Wakaacha kulalamika, wakakaa chini, wakaanza kusoma kuelewa yale maji yanavyoenda, wakagundua, okay, kwa hiyo kumbe kitu kikiwa na density ndogo kuliko maji, kikaa juu ya maji, hakitazama. Wakaja na wakatengeneza. Sasa hivi tunapita. Watu walikuwa wanaruka, wakiruka wanadondoka chini, wanaumia.
Hawakukaa kulalamika kusema Mungu ungetumba na mabawa na sisi turuke kama ndege. Waliuelewa mfumo wa hewa na mfumo wa anga na nguvu ya mvutano. Wakaja na kitu kinaitwa ndege. Leo hii tunapaa angani. Leo hii tumekuwa ni kizazi cha walalamikaji, tumekuwa ni kizazi cha watu ambao tunanungunika, tumekuwa kizazi cha watu tunaolaumu badala ya kuwa kizazi cha watu wanaochukua hatua. Kizazi cha watu wanaotafiti. Kizazi cha watu ambao wanajiuliza tatizo liko wapi? Nifanye nini ili nitoke hapa? Badala yake tumejiingiza katika malalamiko, manunguniko. Tunalalamikia ndugu, tunalalamikia waume, tunalalamikia wake, tunalalamikia watoto, tunalalamikia chama, tunalalamikia serikali, tunalalamikia, yani tumekuwa ni watu wa kulalamika tu na kunungunika. Hiyo imekuwa ni kauli mbiu. Sasa hatuwezi tukaendelea kuishi miaka 40 ya uhuru, miaka ambayo tuna uhuru wa kimaneno lakini fikra zimekuwa ni fikra. Mtu fulani atakuja na kutubadilisha na kutupa furaha. Kama haikukao itokee kwa mzazi wako, haiwezi kutokea kwako na haitakaa itokee kwa mwanao. Ikiwa wewe mwenyewe hautachukua hatua ya kuweza kufungua ubongo kuona kwamba ninaweza nikabadilika. Kwa hiyo kwa leo ningeishia hapo. Niseme tu katika haya ambayo tumeyapata, katika haya ambayo tumejifunza, kuna kitu ambacho inahitaji uchukue hatua. Tusiendelee kuumiza watu, tusiendelee kuumiza mazingira. Maisha tukayafurahia. Tusiendelee kujiumiza na sisi wenyewe. Tukafupisha umri wetu wa kuishi kwa sababu ya kutafuta maisha yenye furaha katika mazingira. Tuanze kujitafuta sisi wenyewe. Na tutumie kila tulicho nacho ndani yetu na nje yetu kama fursa ya kuweza tengeneza aina ya maisha tunayotaka kuishi. Hivyo ndivyo ambavyo mababu zetu walifanya. Na ndivyo ambavyo watu mpaka leo hii wanafanya. Na ndio maana nikakwambia kwamba kuna watu ambao wanatumia akili, elimu ya ufahamu kuwaendesha watu wengine. Sasa kwamba unaendeshwa au unaendesha si jukumu langu, lakini wewe mwenyewe unaweza kujitafakari. Unapoishi kuanzia asubuhi mpaka jioni, unachozungumza, unazungumza vyombo vya habari, unazungumza magazeti, unazungumza nini? Kwa hiyo siku vyombo vya habari vikifungwa, wewe utakuwa huna cha kuzungumza. Kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, unazungumza nini? Yaani wewe unazungumza quotation za watu. Wewe za kwako ziko wapi? Unazungumza maisha ya watu tu. Kwa nini unafanya hivi? Kwa mujibu wa fulani na fulani alisema tufanye hivi. Ah, kwa nini unafanya hivi? Do you have clarity? Una sababu ya msingi ya kwa nini unafanya au ufanye? Unasema kulingana na fulani bin fulani alizungumza katika makala yake fulani. Ah, acha kuendeshwa. Stop being manipulated. Acha kuwa TV, unabadilishwa channel watu wanavyotaka. Kuwa wewe kwanza. Sisemi kwamba usichukue mawazo ya watu wengine, lakini chukua kama mawazo, sio kama maamuzi. Acha watu wakushauri. Sasa wewe ukae utengeneze kitu chako. Ishi maisha yako, maisha yako hayana majuto. Ukifikia sehemu tu unasema najuta, akili yako haikuhusika. Kama wewe unalalamika, unalaumu, unanungunika, akili yako haikuhusika. Unamnungunikia nani? Unamlalamikia nani? Yeye ana nini ambacho anakuzidi wewe? Na kwa nini uruhusu alio katika maisha katika umri huu ulionao?
Tafsiri. Mtu akija akakwambia hayo maisha sio hayo, fanya hivi na hivi na hivi utapata maisha mazuri zaidi, unafanya, ulishafanya, umepata hicho ulichokuwa unakitabikia, umekinunua, hata wiki mbili hakina, sasa hivi ushakichoka, unataka kingine. Kwa hiyo kama ni simu utaifurahia tu pale ambapo kampuni za simu zitaacha kutoa matoleo mapya, lakini kama kuna toleo jipya yani sokoni, basi hamna siku utafurahia simu, unataka ile ile jipya. Sasa unataka kwa sababu unahitaji au unataka kwa sababu uonekane unacho? Nashukuru kwa kuwa pamoja kwa nafasi hii. Kama kuna mtu ana swali na mchango wowote, angeweza kuandika hapa na nitajibu nitakapokuwa live message, na nitaweza kuzijibu na kuchangia. Kama tuko pamoja, unaweza ukapunga mkono ukaonesha kwamba tupo pamoja, lakini pia kama kuna lolote ambalo unataka kulizungumza au unataka kulichangia, unaweza ukaniuliza kwa wakati wote. Nashukuru kwa wote ambao tumekuwa pamoja kwa kipindi hiki. Ninaamini kwamba kuna jambo ambalo kwa namna moja au nyingine tumeweza kupata, jambo ambalo litatufanya usiku wetu uwe na maswali, lakini si tu maswali yasiokuwa na majibu, lakini pia uwe na maswali ambayo yatakuja kutengeneza majibu na yatatupa mwanzo wa maisha ya amani, mwanzo wa maisha ya furaha, mwanzo wa maisha ya upendo, kwamba sisi tutakuwa upendo na tutatoa upendo. Sisi tutakuwa furaha na tutatoa furaha. Sisi tutakuwa amani na tutakuwa amani. Kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo tunavyo kwa asili na vinapatikana bure. Ukitaka kujua hilo, angalia mtoto mdogo. Ni kitu gani mtoto mdogo anafanya ili awe na furaha? Ni kitu gani mtoto mdogo mwenye umri chini ya miaka miwili anafanya ili awe na amani? Ni kitu gani mtoto mdogo anafanya ili awe na upendo? Vile vitu viko kwake. Natural. Hajawahi kuambiwa fulani ni mbaya. Hajawahi kuambiwa kabila hili ni wabovu. Hajawahi kuambiwa ukiwa na hiki ndo unaonekana wewe unafaa. Mtoto mdogo mveshe nguo yote anafurahi. Eh? Mveshe, mfanye chochote anafurahi. Yale ndiyo maisha, na ndio maana tukaambiwa sehemu nyingine, kama msipoweza kuwa kama watoto wadogo. Sasa hiyo ndio asili yetu. Tukiweza kurudi huko, hakuna tatizo ambalo unaliona sasa hivi duniani litaendelea kuwepo. Lakini ni bora liwepo duniani lisiwepo kwako, maana dunia ni mimi na wewe. Nikibadilika mimi, ukibadilika wewe, akibadilika na yule na yule, basi hii dunia itakuwa sehemu sahihi na sehemu njema ya kuishi. Asante, tukutane tena wakati ujao. Karibu. Okay, sawa. Asante. Mr. John hapa. Kama naweza nikamwaje haraka, alikuwa na jambo la kuchangia. Karibu kumwadi. Karibu. Naam, Mr. John. Ndio. Sijui habari za asubuhi au habari za mchana kwa kwako, wote ni usiku. Ni jioni. Saa 3:35. Mr. John kutoka Uingereza, natumai umefuatilia. Ndio. Kwa sehemu. Nimefuatilia. Karibu, kuna jambo ambalo nataka kuongea hapo. Aha, nilitaka kuongeza, naona mengi mwalimu umezungumza kwa habari ya namna ambavyo watu wanatafuta furaha. Kwanza majina yangu ninaitwa Mchungaji John Marcus. Ni Mtanzania. Nipo tunaishi Uingereza kwa sasa kwa masomo. So umeongea mengi kwa habari ya namna ambavyo watu wanatafuta furaha, either kwa watu au kwa mazingira ya nje, kwa viumbe vilivyo hao visivyo hai. Na umeongea kwa kina sana kwa habari ya mtu ni nafsi hai ambayo inaishi ndani ya mwili, na umeongea kwa namna ambayo ni ya kipekee kabisa kwa habari ya
namna ambavyo mwili huwa unakuwa na hisia zake na kutaka matakwa yake, hasa kwa sababu mwili niongezee hapo, mwili una macho, mwili una masikio, mwili una ngozi, mwili una ulimi, mwili una pua. Hivi vyote nilivyovitaja huwa vinasababisha kuleta sense, zinasababisha kuleta ule msisimko wa jambo fulani kutoka kwenye mazingira ya nje ambayo ulikuwa unayaongea. Ndio maana kwa mfano mtu ambaye amezoea kunywa chai yenye sukari, akanywa chai yenye sukari kwa muda, tangia tumezaliwa tunakunywa chai yenye sukari au uji wenye sukari. Siku ukionja chai ambayo haina sukari, hata kama ina majani, mtu unasema ah, hii chai si nzuri. Si kwamba chai si nzuri, ni kwa sababu ulimi wako ulishazoeshwa sukari. Kwa hiyo bila ya sukari ulimi wako haufurahi. Ila ukikaa wiki tatu na kuendelea, wanasayansi wanasema tabia inajengwa kuanzia wiki tatu, kwa ukiwa unafanya kitu cha mfululizo kwa wiki tatu na kuendelea. Ukifanya hicho kitu na kuendelea, kwamba unajitahidi tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwisho wa siku utajikuta ulimi wako umeshachukua yale mazingira. Ukishachukua yale mazingira, matokeo yake unajikuta unaweza ukanywa chai bila sukari. Na mwingine atakushangaa nini, kwa sababu hivi hizi organ nilizozitaja zinachukua mazingira ya nje na yanasababisha mwili na ile nafsi yako ambayo ipo sasa inafurahia kile kitu ambacho umekiweka. Sasa mimi nataka niongee kwa habari ya vitu viwili. Kuna tofauti kubwa kati ya furaha ambayo kwa Kiingereza unatumia neno happiness. Halafu kuna kitu kinaitwa joy. Sasa hii kwa Kiswahili chake yote tu tunaita furaha, lakini kwa maneno ya Kiingereza ni ya tofauti. Joy na happiness. Happiness ndio vitu, ni ile furaha ambayo tunaipata wakati ya jambo fulani limetokea. Ndio hayo ambayo ulikuwa unayazungumza, watu wengi ndio wanaitafuta hiyo happiness. Ameona simu mpya imetoka, moyo wake hautulii mpaka anunue hiyo simu. Umeona? Amemwona msichana, moyo wake hautulii mpaka Sawa. mpate huyo msichana. Ameona kitu hiki. Kwa hiyo unakuta anaendeshwa na mazingira, anaendeshwa na mazingira ili apate kitu kinaitwa happiness. Lakini kuna kitu kinaitwa joy. Ndiyo, ndiyo. Joy huwa ya mazingira. Joy unaweza kuwa unapitia mambo magumu, lakini kwa sababu ndani yako una hii kitu kinaitwa joy, yenyewe hata watu wengine wakukuta, wanakukuta uko comfortable na hiyo kitu, mpaka watu wengine wanashangaa kwamba mbona huyu kama anapitia mazingira magumu, mbona kama hana fedha, mbona kama simu yake ni mbaya, ni ya kitoto, hana hiyo iPhone, mbona yeye hayuko Facebook, hayuko, lakini mbona yuko kawaida, mbona maisha yake anaonekana ni mtu tu mwenye furaha. Huyu haendeshwi na happiness ya kutaka vitu vimwendeshe ili apate ile happiness. Huyu anaendeshwa na ile furaha ya ambayo inaitwa joy. Sasa mimi, kwa sababu ni mchungaji, ngoja niongelee kwa mazingira ya maisha yetu ya Kikristo. Biblia inaongea kwamba the joy of the Lord is our strength. Yaani furaha ya Mungu ni nguvu yetu. Sasa sisi kwa kusu tunaamini ni ngumu sana kupata furaha nje ya Mungu. Ni ngumu sana kupata furaha nje ya Mungu. Umeona? Biblia inaongea kwa habari ya Yesu kwamba Yesu yeye ndio the King of Peace, the Prince of Peace, kwamba yeye ndio mfalme wa amani, kwamba amani yetu hailetwi na mtu mwingine yoyote, hailetwi na mazingira mengine yoyote, hailetwi na political party yoyote, hailetwi na chama cha siasa, hailetwi na mwanasiasa. Amani yetu hailetwi na mtu, hailetwi na mke, hailetwi na mume. Amani yetu hailetwi na mchumba, hailetwi na kazi nzuri, hailetwi na degree na PhD. Amani yetu inaletwa na ukiwa na Mungu ndani yako. Ndio, ndio. Umeona? Naongea kwamba Mungu ni pendo. Upendo wetu hauletwi, simpendi Baraka kwa sababu Baraka amenipa kitu fulani. Simpendi Baraka kwa sababu Baraka ananiongelesha sana. Simpendi Baraka kwa sababu upendo wetu unaanzia kwa Mungu. Biblia inasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo ukimpata Mungu, ukiwa na Mungu, si habari ya dini, naongelea ukiwa na ile personal relationship. Ile mahusiano ya kwako wewe na Mungu binafsi, ukampokea Yesu tunavyosema, kama sio wa Kristo, ukawa na mahusiano yako binafsi na Mungu, maana yake unapata pendo ndani yako. Unapokuwa umepata pendo ndani yako, sasa lile pendo linakusababisha unakuwa na furaha. Unapokuwa na furaha na lile pendo, sasa matokeo yake sasa
unakuwa huhitaji mazingira ya nje ili uwe na furaha. Ndio, Umeona? Hauhitaji furaha. Unaweza ukapita kipindi kigumu, hauna fedha kabisa, lakini ndani yako una ile nguvu ya kuhimili. Umeona? Watu wanapata stress. Kwa nini watu wanapata stress? Ni kwa sababu hawezi kuhimili ile happiness ambayo ameikosa. Amekosa ile furaha, ile furaha ameikosa. Amekosa kazi, hana fedha, ndio, mke ndio. hiki kimetokea. Sasa vile anavyoendelea kufikiria, kwa sababu hana uwezo wa kuhandle vile vitu ndani, anapoendelea kufikiria sana yale mambo, kufikiria, tunaanza kusema stress inakuja anxiety mara inakuja na magonjwa kama mengine ya pressure. Why? Kwa sababu uwezo wa kuhandle vile vitu ndani hana. Kwa nini hana uwezo wa kuhandle? Ni kwa sababu hana joy, hana ile furaha, hana ule upendo wa ndani. Upendo wake unatokana na mazingira. Nampenda huyu kwa sababu hivi. Nampenda huyu kwa sababu hivi. Napenda hapa kwa sababu hivi. Napenda hapa kwa sababu hivi. Sasa ndio maana unakuta kwamba mtu mwingine anasema nampenda Baraka kwa sababu Baraka huwa ananisaidia sana. Umeona? Sasa upendo unakuwa unajengwa kwenye furaha yake, inajengwa kwenye vitu. Kwa hiyo unakuta kila kitu yeye kimejengwa kwenye kitu, lakini Mungu anasema kuna upendo unaitwa wa agape, upendo wa bila ya sababu. Umeona? Ndio, Unakuwa ndio. tu na upendo. Sasa ule upendo na watu unakosababisha tu unakuwa na furaha wakati wote, yaani unakuwa na upendo, husikii namna, kwa sababu kuna namna ambavyo kila mtu atakapotaka kuleta tafsiri ya maisha, kama ulivyokuwa unaongea hapa mwalimu, kwa habari ya kuna namna ambavyo wewe unatafsiri mambo ya nje ndio anaweza kukuletea shida. Yaani mtu amekutukana tusi, wewe kupata hasira, kwa mfano nimekwambia mbwa, wewe kupata hasira ni mpaka akili yako imejianza kujifananisha wewe na mbwa, ukamwona mbwa anabweka, anavyokula, na hivyo ananifananisha mimi na huyu. Sasa matokeo yake sasa, lakini nikikuuliza tu Bakari, Baraka, mimi nikikwambia wewe ni mbwa, Ah. wewe ni mbwa. Kwani wewe ni mbwa? Ndio. Sio. Na kwa nini sio mbwa? Kwa sababu unajitambua wewe sio mbwa. Ukimtazama mbwa, ukijitazama wewe ni tofauti. Mbwa hazungumzi, Ndio. anabweka. Wewe unazungumzi. Yaani kila kitu ni tofauti. Sasa mtu akiniambia wewe John ni mbwa, mimi kwanza naweza nikamcheka yeye, kwa sababu najifahamu kimsingi mimi si mbwa. Yaani nitamwambia wewe ndo macho ya kuona. Hata akiniambia kwamba akili Ndio. yangu inafanana na mbwa, yaani mbwa hafikii hata nusu. So, mimi kama nina uwezo wa kuchukua ugali nikaumba hivi nikachovya nika, mbwa hana hiyo nafasi. Mbwa akikutana na ugali Ndio. au nyama anailamba, anakuchukua. Kwa hiyo ukiniambia we mbwa, mimi kwanza nitamweka mbwa hapa, afu nitajiweka na mimi hapa, afu naji. Huyu jamaa ni yeye ndio mwenye, kwa sababu yeye ndio atakuwa na shida naye kufananisha na mbwa. Yaani alitakiwa kufananisha na kitu ambacho angalau kinafanana. Umeona? Sasa nikishakuwa na hiyo tafsiri kwamba mimi najijua mimi si mbwa. Huyu mtu hata nitukaneje hawezi kusababisha furaha yangu iishe, kwa sababu I know myself, ninajitambua mimi si mbwa. Sawa Umeona? sawa. Sasa yeah, kwa hiyo kuna hayo mambo. Sasa sikutaka sana kubezi kwenye dini, kwa sababu kwenye dini na mambo ya Mungu, kwa sababu najua kuna watu wengi ambao wanatazama pia, wengine ni wa dini nyingine, lakini nitamani tu kusema kwamba sisi, kwa mfano wa Kristo, sisi furaha yetu tunaamini kwanza naanzia kwa Mungu. Ndio, ndio. Ukishakuwa na Mungu kitu, na maana kuna vitu siwezi kusumbuka navyo. Yaani kuna vitu zogo vikija visije, nikitafute nisikipate, basi nitakuwa comfortable. Why? Nina Mungu tayari ndani yangu, nina furaha ndani yangu, naweza nikahandle hiyo pressure. Kwa hiyo labda kwanza ni kushukuru kwa mchango wako na nikuulize kwa faida ya wanaotutazama. Kwa hiyo kumbe kuna kundi ambalo pia ni watu wa katika kundi lako, kwa maana kwamba ni Wakristo ambao wao pia wanateseka na mateso haya haya. Sasa shida iko wapi sasa? Kwa jinsi ulivyochanganua kwamba kumbe kusema kwamba una Mungu, maanake tayari una upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Kwa hiyo huwezi Ndio. kutafuta upendo, unaona? Sasa shida iko katika nini? Kwamba uelewa ni mdogo, au shida iko wapi? Kwamba inafikia sehemu mtu anafahamu kabisa upendo wa kweli hauambatani na vitu. Juzi nilikuwa naongea na kijana mmoja, na binti mmoja asema, sasa hivi unapotafuta kijana, kwa mfano, wanatakiwa awe na funguo tatu. Awe na funguo tatu. Funguo tatu akimaanisha kwamba awe na funguo ya nyumba, ina maana awe tayari ashajenga,
awe na Ndio. funguo ya ofisi, kwa maana huyo ni mtu ambaye anafanya kazi, lakini pia awe na funguo ya gari. Unaona kwamba hivyo ni vigezo funguo tatu. Sasa ule ni Ndio. mmoja wapo, lakini yako mengi na mengi na mengi na mengi yanayofanana na hayo. Sasa shida hasa, mchungaji, ni nini kwa waumini? Na Aha. kwanza, je, ipo hii shida? Lakini pia kama ipo shida kwa waumini wako kwa ujumla kwa dunia, shida hasa ni nini na kwa nini inakuwa hivi? Shida ipo hata kwa makanisani na ni kubwa. Sasa shida ipo kwenye ngoja nisome nisome wanaita Proverbs Proverbs 24 mstari wa tatu. Biblia inasema by wisdom a house is built and through understanding it is established. Through knowledge its rooms are filled with the rare and the beautiful treasures. Kwenye hii mstari vimetajwa vitu vitatu ambavyo ndio shida kubwa. Kwenye huu mstari vimetajwa vitu vitatu ambavyo ndio shida kubwa. Kwenye hii Proverbs 24 mstari wa tatu. Sasa hapa anaongelea house. House mimi naweza nikamchukulia, nichukulie tu ni mtu. Kwamba nyumba inajengwa kwenye hivyo vitu vitatu. Nichukulie tu ni mtu sasa. Moja amesema wisdom, mbili amesema understanding, tatu amesema knowledge. Sasa yani kwa maana nyingine kwamba kuna hekima, kuna ufahamu na kuna maarifa. Umeona? Sasa issue kwenye makanisa na nini, unapoona watu wanaenda makanisani na nini ambao wanasema bado hii pia shida ipo, issue huwa ni hivi vitu vitatu. Maarifa, ufahamu na hekima. Maarifa ni hivi kama tunavyozungumza, mtu apate elimu ya haya mambo. Apate elimu ya namna anavyomjua Mungu wake. Kwa sababu Mungu, ukishamjua Mungu, Mungu wako akazama ndani, ukawa na maarifa yao Mungu ambaye nilikuwa ninamsema. Alafu ukapata, kwa sababu maarifa inasababisha upate ufahamu. Umeona? Maana yake kwamba katika kupata ufahamu kuna kuwa na practicality, unakuwa na utendaji wa ulichokielewa. Umeona? Kwa mfano leo unatufundisha hapa, unatufundisha kwa habari ya kuwa na awareness ya kujitambua. Sasa kupata kufanya practical ili sasa nianze kuona yale mazingira hayanisumbui tena. Nimeshapata ufahamu kwa mazingira yatakiwi kunisumbua, yanipe furaha, ila furaha itokee ndani na Mungu wangu. Sasa namna gani nianze kufanya practice, kwa sababu kuna mwingine anasema mimi bila kununua gari bwana siwezi kuwa na furaha. Sasa naanzaje kufanya hii practice? Kwamba kwa mfano mimi nilikuwa likizo kabisa ya mitandao ya jamii, nikasema siingii mitandao ya jamii kwa sababu ilikuwa nachukua muda mrefu sana kwenye mitandao ya jamii. Nikaweza kukaa miezi miwili, lakini siku za mwanzo ilinipa shida, lakini nikafanya hayo mazoezi. Kwa hiyo kuna vitu unakuwa unachukua hatua, baada ya kupata ufahamu unachukua hatua. Hata Biblia yenyewe inasema be the doers of the word, kuweni watendaji wa neno na si wasikilizaji. Maana yake nini? Msipate tu maarifa mkayakalia. Mkipata maarifa muyatendee kazi. Sasa hekima inakuja wapi? Hekima inakuja baada ya kuwa na maarifa ukaanza kutendea kazi. Hekima ya maamuzi katika utendaji wa kazi ndio tunaanza kuiona hekima sasa. Umeona? Sasa huyu mtu ingeka katika mambo hayo. Kwa hiyo kwa mfano hii elimu ambayo uko unaifundisha hapa mwalimu inahitajika sana. Watu wapate hii elimu, watu wapate haya maarifa. Lakini wakishapata haya maarifa wasiakalie kwamba sasa mimi nimeshasikia yale maneno, kwa hiyo lakini kesho kutwa huyu alisikia maneno, kesho kutwa huyu mtu utamkuta ana stress. Unamuuliza vipi bwana? Anasema ah. Bwana nashangaa bwana, yani imetoka simu mpya ya Samsung, bado na simu yangu ya miaka mitatu, natafuta 200,000 tu hapa nipate ile simu mpya. Mtu anasema natafuta 200,000 apate simu mpya. Ni kijana huyu ana chumba na chumbani kwake ana shuka mbili tu. Shuka zenyewe ni chafu hata afuaje. Yaani hata kujipanga tu ndani kwamba nianzeje maisha la nini na nini hakuna, lakini ana maarifa ya kutaka kukimbizana na watu kuonekana na simu nzuri ili ategemeze furaha yake, kwa sababu tu pia watu wamuone, lakini ndani anaumia, ndani maisha ni mabovu. Kwa hiyo lakini akipata maarifa afu sema okay, ni bora nikawa hata na simu ya tochi wherever watu watakavyoniona. Kwa mfano kipindi naanza, wakati nitoe tu ushuhuda, wakati na mimi na mke wangu tumeanza kuoana, mke wangu kuna neno alikuwa analipenda sana kuliongea, watatuonaje? Watatuonaje?
hao watu watatuonaje? Nikamwambia hatuishi kwa sababu ya watu. Yaani tukishaanza kusema kwamba watatuonaje, sisi tunachotaka kufanywa ni kwamba, tunachotaka kuishi ni kwamba, kama tunaishi kwenye neno la Mungu ambalo liko right, na tunasimama kwenye neno la Mungu liko right, haijalishi wengine watatuonaje, furaha yetu kwanza ni muhimu mno, watatuelewaga baadaye. Yaani wenyewe hao ambao sisi tunataka watuelewe, wasipotuelewa leo watatuelewa baadaye. Lakini furaha yetu katika msimamo wa neno la Mungu tulionayo ni la muhimu mno. Haijalishi ni mama, baba, shangazi, mjomba, rafiki, whatever. Ila watatuelewa baadaye. Umeona? Sasa hiyo sasa ni katika kutendea kazi yale ambayo tunapokea. Tunakuwa kwa sababu uwezi kusema kwamba utayatendea kazi leo yote na kesho utakuwa tu umeshabadilika. Hapana. Ni jambo ambalo unakuwa unachukua muda. Kwa mfano nimesema kuondoka kwenye mitandao ya kijamii ilinichukua muda. Mimi nilikuwa ni kama addicted kabisa, kwa kila saa nilikuta Facebook, Instagram, Twitter, wherever. Lakini baadaye nikasema kama ninatumia muda mrefu sana kwenye hii kitu, alafu nimebe, hebu ngoja nijaribu kustop. Zaidi ya miezi mitatu nafikiri. Kwa hiyo nikanyamaza kabisa, umeona? Lakini ilinipa muda. Yani saa nyingine naona kabisa mikono inawasha, siingie Instagram, siingie Facebook, siingie Twitter. Unachukua leo Tanzania kimeendelea nini? Umeona? Yani kuna vitu vikao vinanitengenezeka na kwamba kuna nikiingia kule basi napata kafuraha hivi. Lakini za no, mitandao ya jamii haipaswi kunipa furaha. Mitandao ya jamii haipaswi kunipa kuishi. Umeona? Nikasema okay, acha nitoke. Sasa nilipotoka ile ikanipa mazoezi. Sasa hivi hata kiu ya mitandao ya jamii sina. Yaani naweza nikaingia tu Facebook dakika 2 5 nikatoka. Sina kabisa, sina. Why? Kwa sababu nimefanyia mazoezi. Kwa hiyo kile unachokipokea si lazima upokee kwa mwalimu. Kuna wakati mwingine ukasoma kitu ukaona kabisa hiki kinanifaa, unakifanyia mazoezi, unakifanyia mazoezi, unakifanyia mazoezi mpaka unaweza kukitimiliza. Kwa hiyo unajikuta sasa kwamba furaha yako haitengenezwi na watu wa nje, furaha yako haitengenezwi na mazingira ya nje. Furaha yako inaanzia ndani kwa sababu una Mungu, inaanzia ndani kwa sababu unajijua na unajitambua kwamba hapana, sihitaji kutengenezewa furaha na watu wengine, ila nahitaji nitengeneze furaha yangu mwenyewe ambayo na kimsingi Kristo sosi ni Mungu. Sawa sawa. Basi nashukuru sana Pastor Marcus Yoni kutoka Uingereza. Na pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wote ambao wameshiriki katika kipindi hiki cha leo. Na karibu uendelee kutufuatilia, uendelee kufuatilia katika mafunzo haya kupitia akaunti yangu na pia katika akaunti ya Amka Bia Wea Bia Life. Kikubwa kama alichosema Marcus, tuhusishe akili zetu, yani let's be intelligent. Being intellectual is not enough. Kuwa na maarifa mengi kama hatuyabadilishi na kuwa sisi, hatuwezi kuyaishi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi ambacho tunaweza kuondoka nacho. Basi nikutakie wakati mzuri, kwa heri kwa muda huu mpaka wakati ujao. Asante na nikutakie wakati mzuri na pumziko mema. Asante.